Kurahisisha biashara, kutangaza biashara, kujengeana uwezo, hayo ni miongoni mwa mambo ya msingi katika chemba ya wafanyabiashara. Nchi 12 ikijumuisha chemba 24 za wafanyabiashara Afrika zimekutana jijini Dar es Salaam, lengo ikiwa ni kujadili fursa na changamoto zilizopo pamoja na kuzipatia ufumbuzi katika kuleta tija kwa mataifa yao. Nje ya semina hii ya siku 2, Rais wa Chemba ya Wafanyabiashara Tanzania, Vincent Minja, anaeleza wanaokutana nayo. Nchi zetu za Afrika tayari zimesha saini hiyo tunaita protocol ya soko huru la Afrika, lakini utekelezaji wake kidogo umekuwa ni mgumu. Kwa sisi kama chemba za Afrika ambao nyingi ndio ambazo zinatoa certificate za soko la Afrika, tuko hapa tutajadiliana kuangalia kwamba vikwazo ni nini, tufanyeje ili nchi za Afrika ziweze kufanya biashara kwa kushirikiana kwenye soko la Afrika. Tunapojua sisi ni rahisi sana sasa hivi kwenye nchi zetu kufanya biashara na nchi kama China, lakini ni ngumu sana Tanzania kufanya na nchi ambayo iko karibu kabisa, labda mfano Central Africa, labda Congo. Kwa hiyo tunaangalia jinsi gani nchi za Afrika zitaweza kwa pamoja kushirikiana kufanya biashara, na hili soko la Afrika lisaidie nchi za Afrika kuwa na maendeleo. Sisi tumekuwa ni soko la watu wengine. Ukishakuwa ni soko la nchi nyingine, maana yake wewe tunasema ume export employment, yani umehamisha ajira zako zimehamia kwenye nchi nyingine, kwa sababu unapokea bidhaa ambazo zishatengenezwa kwa ajili ya kutumia, sivyo? Wale wanaajiri watu wao, sivyo? Wanafanya kazi, sivyo? Wanazalisha bidhaa zinakuja kwenye soko lako. Kwa hiyo nchi za Afrika zinaathirika sana kwenye uchumi, kwa sababu sisi tumekuwa ni wakupokea bidhaa kutoka kwenye nchi nyingine, sio wakupeleka bidhaa kutoka kwenye nchi nyingine. Na nchi nyingine zinachukua raw material, yani bidhaa ambazo hazijakuwa processed, zinapeleka kwao, zinatengeneza, zinarudisha tena zinatuzia sisi. Na kituzia sisi tunakuta ile bidhaa imeshaongezeka, imekuwa ni mara 10 zaidi. Kama ambavyo tunaongea sasa hivi kwamba mfano tu kahawa, Rais Museveni ameongea kwenye mkutano uliopita hapa kwa nchi za Afrika kwamba mfano kahawa tu hapa unakuta kilo ya kahawa moja haifiki hata robo dola. Lakini ukienda kwenye soko la kahawa duniani utakuta wenzetu wanapata mara 20 zaidi au mara 100 zaidi ya kilichozalishwa na sisi hapa. Kama tungeweza kuprocess kahawa yetu mpaka mwisho, na ikiwezekana na sisi tufungue restaurant kwenye hizo nchi, tuuze kahawa yetu kule kwa bei kubwa, sababu wale wanatusema nani uwezo wao kulipa ni mkubwa, tulete zile hela nyumbani, nchi zetu zingeweza kuendelea zaidi. Na sisi tumebaki watu wa kupeleka raw material, wenzetu wana process, na saa nyingine ukienda unaweza kukuta kahawa ambayo imekuwa processed, unakuta kwenye vipacket kahawa imechanganywa na sukari na kila kitu. Wewe unafungua na maziwa unaweka kwenye chai yako na koroga na kunywa. Lakini kahawa ambayo imetoka hapa imekuwa added value kule, imerudishwa hapa nauza mara 100. Kwa upande wake Oscar Kisanga, ambaye ni mkurugenzi wa chemba biashara wenye viwanda pamoja na kilimo Tanzania, amesema kukutana kwao ni katika kuleta tija kwa wanachama. Itakapofika mwaka 2030 ukifanya biashara katika soko hili huru la Afrika, yani bidhaa yako yoyote utakaweza kuipeleka, aidha umepeleka katika nchi yako kupeleka nchi yoyote ya Afrika, utaenda kuuza kwa zero tariff. Yani utaenda kuuza kwa ushuru wa 0. Maana yake nini? Ukipeleka viatu vyako kama unazalisha pa Tanzania, ukaenda kupeleka labda Nigeria, ukapeleka Burkina Faso, ukapeleka Gabon, Kameruni, unaenda kuuza kwa zero tariff. Kwa maana hiyo basi, sisi kama Watanzania tuanze kujipanga kuhakikisha kwamba tunazalisha bidhaa ambazo zinaweza kwenda kushindana katika hilo soko. Ukipeleka bidhaa zako ambazo zitashindwa kushindana, maana yake utashindwa kuenjoy au utashindwa kushabihiana katika hili soko huru la Afrika. Na hili soko lina watu takriban bilioni 1 na milioni 600. Hebu fikiria kwamba kama wewe unazalisha kifungo tu alafu ukakipeleka katika soko hili, manake una wateja bilioni 1 na milioni 600. Lakini kama utazalisha bidhaa ambayo itakuwa haiwezi kukidhi, haiwezi kushindana katika soko hili, hapo utalikosa hili soko. Kwa hiyo ni mujibu, na sisi kama Chamber of Commerce, mujibu wetu sasa kuambia wazalishaji wadogo, wa size ya kati na wakubwa, kuhakikisha sana wanaanza kupata teknolojia kwa ajili ya kuzalisha bidhaa ambazo zinaweza zikashindana. Lakini pili, kuangalia ni jinsi gani unaweza kuzalisha na kupeleka bidhaa zako katika soko hili la Afrika.
Karolo Tapiwa ni rais wa chemba ya Zimbabwe. Amesema wako katika kujua nini sekta binafsi inahitaji, huku mtetezi wa wanawake kutoka nchini Ethiopia, Nigest Haile, akitaja mtaji kwa changamoto kubwa kwa wanawake. Chambers are a very important platform in terms of being able to bring about the private sector needs within the various countries on our continent, and how we speak as private sector on the continent with regards to interacting with government and other critical stakeholders. But underpinning the relevance of chambers is obviously how these chambers survive. And this is why we're talking about how do you model the business operations, the relevance, the purpose of chambers on the continent. So this workshop is particularly important because I think it will give us clarity on how chambers are supposed to be relevant in taking private sector on the continent forward, especially as we look forward to the manifestation of the Africa Continental Free Trade Area. I think that's really one of the critical elements that we need as chambers on the continent. We're not chamber, but we are trade support organizations supporting women. So that, as our name indicates, we accelerate women in business. I don't think they know about the Continental Free Trade Area, the agreement itself. So what we are doing in Ethiopia is we create awareness, we educate them. And another amazing thing which this trade bill, the CFTA, has is it has its own women-induced trade protocol, which is exceptional. We don't get such kind of protocols even in WTO. So, but most women don't know. I'm sure if you ask one of the Tanzanian women who is pioneering export, she might tell you she doesn't know. We have to educate our women on the content of the protocol, on the content of the trade agreement. What is it that trade agreement has for women? Because it's when you know that you ask about your rights. The same kind of problem that all African women in business are sharing. Like I can look, the challenges are, the list is so long. But let me just mention one, it's finance. Because African women do not much own properties in their own names, there is difficulty of accessing loan and credit facilities from formal banks. So what we did in Ethiopia, I'm happy that I have left a legacy with my like-minded women. We are 11 women, pioneer women. We were able to establish commercial bank, women's commercial bank in Ethiopia. So I encourage you to come and visit us. It's the first of its kind in the globe, established by women for women. It's not a microfinance, it's a commercial, full-fledged bank. Zaituni Mkwama, Daily News Digital.